sana sana. Asante sana kwa kuwa muriagano manyumba. Haya, mimi naitwa Ndeke, I'm Hard Plan. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za injili. And I have almost money here, nikakuwa famous. And I come from Masinga up to you because of the love of Mercy Mawea. So what I want to say is this. The first thing that it makes me come here, it is to do the things which when the time we was nilikuwa na sherehe kubwa Mercy. Let me talk this. Niongei. Alafu mimi ni mwimbaji ambaye amenua na Mungu kwenye kusoma hata shule ya kuenda. Na Mercy Mawea amekuwa amenisapoti sana. Alikuja akanipigia simu. Nilikuwa na loji kubwa, akakuja ya kusapotiwa. Wakati alikuja akaniambia, Ndeke, kuna siku nitatafuta niongee na wewe juu wewe ni yatima na mwenye huwa anakuongeleshanga tu ni Stella. Sasa wakati alikuja nilishangaa. Akakuja akaniambia twende kwa soko. Tukaenda Kijimani akanunua miwa. Wakati alinunua miwa akaniambia chukua hii tafuna. Nikatafuna. After kutafuna yake kwa yake akatafuna. Akaniambia, Ndeke, hiyo miwa inaonja haji. Nikamwambia juu tulikuwa tunacheza. Kwa kama mama yake kiwa kiki sami tumokoa kazi kwa ambia, Ndeke, sasa hiyo naitaka maisha yako sababu wewe umelala na shida. Nataka maisha yako ikue na tamu kama hiyo miwa. Na sababu kuna kitu nilimfanyia, nilikuwa nataka tu nifanye kama wakuya mnielewa kama utanielewa. Masi tangi mutangazi. Guys, wait. Important message. First of all, I'm Rory Reed and you're watching Auto Trader. Here's why you need to subscribe. It's very Nene vamba itu kila kina tumienda this studio nene gondi wazi wa mazima yamba itu kwa ya kaini wete va dinaina vina wangu le gondi dinaina wazi wa dinaina vina wangu andika nondo mazimi naibata nake noni wa wendo mba itu takeka ndina mwendete wendo zuwa wangoni nitha ina inie wazi ndi dinaina vina nondo nyentie vanya kila mwenda ni nene mba itu gaina muadime alamu kieva gaina muadime masini batanake masizumuaneza masini batana makomaneza mazimawea na kumose mbikirika na mbone na mazimu tangazi nyendisi kila watabwa nye Mutumia wa mazi ngaina kunenge vina mwingi na kunenge vina wakwe ya mwanosu ni kungamia na mboya nundu ni mwana ndiwa nanga inumbiwa na nye nundu ndina ndeto mbinge inonde eka nibike wa mamu. Thank you. Thank you. Thank you. Faith, nilikuwa nimeambiwa pia kuna mazungumzo ya Faith.